Yes, one of the biggest interview. Bwana King Twidly, kama vipi, unajua habari za mitaa. Mimi kwako ni kukusogezea story kali kali, story ambazo zinapendeza. By the way, nipo na Pedulai, kama vipi, once again amerudi tena kwa habari za mitaa. Unajua last time tulikuwa naye, lakini kwa sasa hivi amekuja kutambulisha track yake mpya ambayo iko nje. Alafu baadaye ana video, so unajua 2020 project. So amekuja kuongelea project zake. Alafu baadaye pia kuna mambo mengine ambayo tuko tukizungumza naye. Okay, so tupo na Pedulai. So Pedulai atakuwa akiongelea baadhi ya project zake za mwaka huu 2020 na mambo mengine zaidi. So nipo na Pedulai, so unajua kama vipi, tayari mshajua ni nani kwa sababu tulikuwa naye tayari kwa habari za mitaa. So mambo vipi, nakwaje Pedulai? Mambo poa kabisa ka King Twidly. Yeah. Pedulai jogo. Naona umenitembelea tena kwa raundi ya pili, sio? Kama vipi, si unajua? Eh bwana, mimi kuna mstari, kuna baadhi ya mistari yako ambayo naikumbuka zamani sana. Ambapo mmoja nafikiri ilikuwa na Pedulai jogo, si ajabu kuweka. Hata mseme no kileleni nimefika. Kama umelala macho fungua. Yanaoendelea upate kuyajua. Ujione machizi walivotanua. Mistari yangu dawa. Na anakuwa kikosi kiko kamili. Pembeni tupo na Simba. Yeah, anambia Pedulai, mambo vipi, unakoaje? Maridadi kabisa, maridadi. Uko fresh? Niko fresh na shukuru. Aha. Nimesikia raha kunitembelea tena kwa mara ya pili tena. Kama vipi, wajua mashabiki zako wengi sana, kuna baadhi ya mashabiki walisema kama vipi, tunataka kumjua Pedulai vizuri, tunataka umlete tena kwa habari za mitaa, kwa sababu unajua upo na mashabiki lakini wanataka kukujua kiundani zaidi, na ile interview tulifanya ilikuwa fupi kidogo. Sa. So nikaona haina budi ni kucheki tena, tuendeleze interview. So niambie, 2020 projects, umekuja na project gani mwaka huu? Okay. Yani kusema kweli 2020 yani ni mambo moto, yani kwa sababu badala ya kumalizana na video ya Poyoyo, nilifanya nyingine ambayo inaitwa Shut Up. Ambayo Shut Up hiyo ndio imetoka, iko na kama siku nne hivi, wiki ndo naenda kumalizika, ambayo ni track mpya ambayo imetoka, ambayo nimefanya tena. Na ni track ambayo inafanya vizuri. Ya iko inachezwa kwa maredio Kenya. Inachezwa kwa maredio fresh, na hata hiyo iko mbali karibuni. Yes. Kufanya video ya hiyo track ya Shut Up. Yeah. Ya, na track ya Shut Up ni track ambayo inazungumzia sana. Ukisikia mashairi yake, usikize kimakini, lakini usisikie beat tu, usikie yale mashairi yake. Baadaye nimeshaisikiza, nimeingia kwenye YouTube nikasikiza Shut Up Kimya. Bwana, ni track nyingine kali ambayo Pedulai anayo. So wewe sikiza mwanzo hii mistari yake hapa, alafu baadaye utaendelea na interview baadaye. Shut up nyamaza, kama hauna la kusema. Weka kidole gumba juu, hizi salamu za heshima. Shut up nyamaza, kama hauna la kusema. Weka kidole gumba juu, hizi salamu za heshima. Weka kidole gumba juu, hizi salamu za heshima. Ite Pedulai jogo, namba zote nacheza. Wengi kwenye mitaa Shut Up na wanyamaza. Kwenye siya mawaza, kwenye pengo mina ziba. Utaniona hata msela, hata uwepo kwenye kiza. Waliokoma hapa mina wakomaza. Weishangaa na baki kama miujiza. Bidi yangu imani kati sita ipoteza. Fura binadamu hawichatu kanimeza. Watainamu atachutama kwanga wezi kusimama. Na komaa na maisha sinatemwe kushika tama. Nikina chamaju sipooga utazama. Hada ya fisi mifupa bada Simba kula nyama huu. Na kushangaa unapopiga kifua mziki unajita mwenyewe. Na kufananisha na kifaranga na pigana na mwewe. Japo zote madini almasi hawi mawe. Mziki kipawa na kama huna uelewe wewe. So niambie Pedulai, wewe baada ya hii Shut Up Kimya, wewe tayari ulikuwa na video ambayo video inaitwa Poyoyo. Yep. Ambayo ulitoa kabla Shut Up. Shut Up ndo ambayo iko sasa. Yeah.
iko mbele sasa. Sasa so, shut up ndo ina run sasa. Ah okay. So niambie Puyuyu, video ya Puyuyu iliendaje? Imeshawahi kuchezwa kwa TV, imeshawahi kufanya inafanya vizuri na endelea kufanya vizuri? Ya yep, video ya Puyuyu inachezwa kwenye ma TV freshi na nasikia raha vile walivyoipokea freshi inavochezwa kwenye ma TV na mimi mwenyewe nikishuhudia kabisa yani ya kwamba Puyuyu ulifanya kazi nzuri, video yep. ilifanya vizuri. Yep. Na inachezwa kwenye ma radio mpaka sasa hii ndio imenipa morali wa kwamba nifanye track nyingine ya yep. shut up uh-huh. na nifanye tena video na ziendelee tu kuchezwa kama zinavochezwa nyimbo nyingine tu yani. Wazi, si unajua sasa kwa sasa hivi muziki wa Kenya haswa coast. Nimeona kuna kina DJ nimeingia kwa Facebook leo. Yep. Kina DJ Elon, DJ Gates, wale vigogo ambao wamezuia industry ya coast by the way. Napata sana. Sio wao peke yao, kuna ma DJ wengi lakini sasa mimi nimetaja wale baadhi ya watu ambao nakubali zaidi. So wamekuja waje muziki wa Kenya unaochezwe na muziki wa Kenya sio ubaguzi ati umcheze muziki wa coast peke yake, lakini coast ni kwa sababu tumekaa sana kimya, hatusikiki sana. Unaona? So muziki wetu ukichezwa ndio na sisi tutazidi kupata nafasi. Sasa wewe kwa hizi project zako unajiona ukiwa wapi kwa sasa? Unajiona toka uanze ama toka hizi project mbili ambazo unazo kwa mwaka huu, unafikiri uko kwa mstari gani katika miongoni wa wasanii ambao wako mbele kwa sasa? Okay, mimi kusema kweli hizi track mbili ambazo nilifanya kati ya Puyuyu alafu kuna track pia hapo nyuma nilipiga Zogo. Yep. Alafu na hii ya Shut Up, yani track ambazo yani zimenitoa, zimenitambulisha vizuri na najulikana mbali na zile nyimbo alikuwa nikifanya nyuma. Uh-huh. Hii Puyuyu tuseme ndio imenifanya mimi nimezidi kujulikana vizuri kila mahali. Uh-huh. Uh-huh. Zogo imenifanya nimejulikana kila mahali yani kujua Pidulai ni nani. Okay. Na paka ma interview kupigiwa nikiwa huku Italy. Mm. Kutaka kujua kwa nini unafanyaje ngoma wewe ukiwa huku Italy. Mm. Alafu mshikaji yuko Kenya Dogo Rich. Inakuwaje vitu kama hivyo Safi. So tuambie ni toka yani uanze huu muziki. Kuna kitu gani ambacho umejiendeleza nacho, tuseme pengine kifedha ama kimambo mengine tofauti? Muziki umekupatia nini? Okay, kusema kweli mziki unataka sana subira, manake si rahisi. Lazima uwe na subira. Lazima uwe na subira kwa sababu si rahisi na kila kitu kinataka polepole. Kusema kwa sasa hii mziki bado haujanijengea kitu na haujanipatia ile faida ambayo ninataka. Okay. Kusema kweli mimi ndo ninatumia fedha nyingi na unanapotaka kufika mahali ni lazima ujitume kwanza ndo baadaye uje utunde yale matunda. Kwa hivyo sasa hii ni tupande alafu tuje tuvune baadaye. Kusema kweli kwa sasa bado sijapata mavuno vile inavyopaswa inavyotakikana na unazidi na zile quality ninazofanya kimziki. Okay. Lakini yep. kwa sababu ni kipaji chako na talent yako inabidi niendeleze tu. Unabidi upush tu. Yep, yep. Ni vizuri sana kwa sababu hata kipaji pia kisipotee kwa sababu ni kitu ambacho unakifanya na moyo mmoja, so lazima ufanye vizuri. So tuambie Pidulai, tuambie vipi sisi tumekuja kukutembelea mitaa Verona na tunakuta still bado na bang, still unang'aa kidume, unang'aa ama vipi? Hebu tuambie siri yako ni gani ya kwamba unang'aa sana bana? Maraki tukuona unang'aa kama vipi? Maraki kwa ile interview ambayo tulifanya kuna baadhi ya jamaa waliniambia da Pidulai, lakini kulingana na yale maisha zamani na sasa unang'aa. Wewe tuambie siri yako ni gani ambayo inakufanya una maintain fresh maisha yako vizuri? Okay, kusema kweli yani nashukuru Mungu freshi. Yeah. Kwa sababu mahali nilipokuwa na sasa hapa nilipo maisha. Yep. Mengine tofauti. Uh-huh. Na nashukuru kabisa kwa ile level niliyokuwa na hii ambayo niko sasa hii. Uh-huh. Ni tofauti sana na kitu ambacho nasema ninashukuru ja ndio naweza kumshukuru yani. More blessings, more blessings. Bwana tuambie kando na mziki. Kando na mziki wewe unafanya nini? Una kazi gani? Unajishughulisha na mambo gani kando na mziki? Okay, kazi nyingine tofauti kali na mziki, mimi ni seremala. Okay, fundi seremala. Kwa lugha ya Kiswahili sanifu yani. Nakubali. Yani, ndio kazi yangu ninayofanya huku Italy kimoro kweli. Na ni kazi ambayo ninaipenda. Na ni kazi ambayo mimi mwenyewe pia yani nikifanya ninasikia raha kabisa kwa sababu yani, wajua
katika maisha. Aha. Unakaa alafu unakuja unapata vitu vingine tofauti ambavyo hukuzaliwa navyo kujua, lakini unajifunza kujua baadaye lazima utavipenda kwa sababu si kitu ambacho likisomea. Uh-huh. Lakini utakuta yani umeingia katika line ambayo alikuwa utarajia kabisa. Sasa ni ndo unajua haya maisha, unajua hatu lazima unajifunza kuanzia umezaliwa kabisa. Lazima ujifunze kila siku ya maisha yako. Kuna vitu ambavyo unajifunza kila siku. Kwa hivyo hauwezi maliza kusoma. Kabisa. Usiseme ati nimemaliza kusoma. Wewe bado tena sana. Hey, buwana, So si tumeshukuru angalau mawili matatu umejelezea na habari za mitasu, unajua sisi tupo. Wewe kama una project zingine kama vipi? Utakuwa ukituambia, sisi tunazunguka kila mitaa. Eh bwana, mitaa ya Italy tupo hapa. Popote pale tunakuta. So King Swidley kama vipi, unajua mimi niko hapa CEO wa habari za mitaa, anazunguka popote na tunafanya interview popote. So kama wewe ni msanii pale nje na unahitaji kuangaziwa, unataka vitu vyako vionekane ama mziki wako usikike, e bwana, tucheki kwenye email yetu ama nenda kwa nini, kwa Facebook unanikuta kama King Twidley, unaenda kwa Instagram unanipata kama King Twidley vile vile, na tunazidi kuwasiliana na tunafanya mambo na kwa juu. So habari za mitaa kama vipi, unajua tupo kileleni. Pidulai, unalipi la kuambia mashabiki wako? Okay, mimi ninachoambia yani ni wasubirie, maana yake vitu vizuri viko njiani na nifungi. Right. Kwa hivyo nimewaandalia vitu vizuri sana 2020. Uh-huh. Lazima mtaona moto mwingine mzuri ambao mtasikia raha. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana nimewaandalia mafans wangu. Uh-huh. Kwa hivyo kaeni mtegea tu pale pale. Uh-huh. Anachotaka tu support yenu kabisa pale pale yani, ili tushikane mkono na tuzidi kwenda mbele yani. By the way, Pidulai Jogo, si ajabu kuwika, hata mseme no, kileleni nimefika. Kama umelala macho, fungua, yanaoendelea upate kuyajua. Ujione machizi wanavyotanua, mystery yangu dawa. Nani anaguo pembeni tupo na Simba. Hey yo, hey bwana, we out. Habari za mitaa kama kawa, kama dawa, kama cowboys. Hey bwana, King Twilly.